Imetanda katika kijiji cha Makhwale, maeneo ya Kero, eneo bunge la Mumias, mashariki, baada ya miili miwili ya vijana wa familia mbili kupatikana katika makafani ya Siaya. Vijana hao ambao ni Kevin Wandati na Kasim Masutsi walikuwa na umri wa miaka 24 na 23 mtawalia. Wareski Mathi anatufungulia taarifa kutoka mashinani mchana huu. Kulingana na Ruth Wandati ambaye ni mamake mwenda zake, mwanawe kwa jina Kevin Wandati mwenye miaka 24 aliondoka nyumbani na mwenzake Kasim Masutsi wiki iliyopita na hawakurejea nyumbani na wamekuwa wakiwatafuta kabla ya kupata ripoti kwa miili ya wawili hao ilikuwa kwenye hifadhi ya wafu katika hospitali ya Siaya. Nikawauliza mbona mnanyamaza? Wakasema hapana, sisi tuko na story yetu, wewe endelea na kazi yako. Na alikuwa ameshika basha kwa mkono. Nikasema hebu nione hii barua yenyewe mnasema mko na barua. Mzaka kataa, wachana na barua barani yetu. Nikamwambia hapana, itabidi pia mimi nisome hiyo barua. Nilichukua hiyo bahasha, wakanipa, nikasoma, nikapata maandishi yenyewe inaonyesha tu ni mtu mwenye haja soma vile. Ameandika tu ni kama mtoto wa lower primary. Nikaangalia ameandika kwamba Songi na Suti wamekufa na wako yala mochari. Ni kauli iliyotiliwa mkazo na mjomba wake marehemu Jackson Oleso ambaye alifichua kuwa walipata mili hiyo ikiwa na majeraha mabaya yaliyoashiria kuwa huenda waliteswa kabla ya kuuawa. Tukapata mabarua, kesho yake asubuhi tukakuja hapa mimi na manduku zake, sisi ndio tulienda police station ya Yala, tukafika tukapika report, tukapata wakatuambia tuliokota watu karibu Luanda hapo, mmoja juu mwingine chini. Lakini wako mochari. Na hapo mochari tuko na mili nyingi sana yenye tumepata kwa maji. Iko mili nyingi. Tukasema sisi kitu nataka ni kutambua wetu. Ulikuwa na mili nyingi. Na mimi ndio niliingia kapata wasoti yaka hapa. Kuna pasia hapo, kuna mili zingine huko. Nikafungua hiyo pasia. Mili zimekaa laini, kuangalia kando huku naona mchomba wangu amelala hapo. Mkewe mwenda zake kwa jina Gladys Bushuru anasema kuwa walioana na Kevin mwaka jana na wana mtoto mmoja na wamekuwa wakiishi kwa amani akiendeleza biashara yake ya bodaboda na amekuwa akimtafuta kabla ya kuarifiwa kuwa alikuwa kati ya miili iliyopatikana katika hifadhi hiyo ya wafu ya hospitali ya Siaya. Yani alikuwa ngati ule mtu, yani tu mtu active tu, yani but mimi kuona ati akifanya vitu za machachari ama ati anatukana niacha kwa nyumba, kusema kweli siwezi mdanganyisha juu amekufa. Mimi nimekuwa ngani kikana na yeye, anaenda hiyo boda yake asubuhi, anarudi. Kama amechelewa kwa nyumba sana 7:30, juu anajuanga mimi ni mtu wa kukasirika, kikuja late ndakasirika, hajaitoka kaniacha. Mwili wa kijana wa pili Kasim Masutsi pia umeondolewa kutoka kwa hifadhi hiyo ya wafu tayari kwa mazishi. Mamake Kasim Amina Achieng amesema kifo cha mwanawe huyo aliyekuwa wa miaka 23 pekee ni pigo kubwa kwa familia hiyo. Hayo yanajiri wakati mtu mmoja anakisiwa kuaga dunia na wengine wawili wakiwa hali mahututi katika hospitali ya rufaa ya Kakamega baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabara maeneo ya Shishwiswi kwenye barabara ya Buyangu Wekero walipokuwa kwenye msafara wa kuondoa miili za wawili hao katika chumba cha wafu cha hospitali ya Siaya. Taarifa ya kusikitisha hapo, makiwa kwa familia na marafiki husika.